Nini ya chobo ya washi ujo shida hizo tu mzileta hayo ya hizi kupeta pela madimu mtu mwanangu ya mia kija na mkeo uwe mfada sasa unaufanya uwe uonge nini sasa hapa ni kukaza tu mbo ugea kufama uwe nini na mkeo sasa ni kufama yeye mwanangu Nini vijana yani nimewacha dakika moja umeanza kelele vijana mnakuja hapa mnacheza sawa fande kama watuonea kitu moja ninataka kutoka kwenu. You either tell me the truth or you vamoose. Mnapotea kabisa. Unaona hilo? Sikiza. Niambie ukweli. Msichana mliua, kijana mliua ama bado? Haraka. Fanye bwana, watuonea. Kwanza mjue hakuna mtu anajua mahali mlipo. Na hii room ni dark room. Na ni mimi peke yake ninajua. Hakuna serikali inajua. Kwa hivyo you are at my mercy. Mkiniambia ukweli, mnapona. Mkinidanganya, mnapotea kabisa na hakuna mtu atajua hata nguo zenu hazitaonekana. Mnanielewa hiyo? Ongea. Afande, yani ukweli yani hapo kama watuonea, tuseme juu kitu sikiza. Siku ya kupoteza wakati. Ni aidha mniambie ukweli ama tumalizane tu sasa hivi. Hii macho imezoea kuwa na kumaliza. Na hii story haitasikika mahali kwingine. So, either mnaniambia ukweli tunamalizana. Na mkinieleza vizuri naweza nikawaachilia. Lakini mkifanya unyonge, mtacheka. Bro. Wewe nini acha uboya? Wewe, nyamaza, ongea. Ongea. Kweli bwana fanya. Kama tuwezi. Jamani nisaidieni tu. Wewe una nini wewe? Nisaidieni kaka. Nisaidieni tu kwa sababu tu kaka. Nisaidieni. Hata mtu mjui lakini watakuwa kusaidia tayari. Wamjua huyu wewe. Ni sawa lazima nikumsaidie na kwa gari kwa nani anajua kwetu huko. Kwa nini niambia nifuate? Sio mbona hayuko kama ni mtu akumfuate? Si msaidie tu kesho atakata. Usiku leo. Mtu amekwambia yafukuzwe huko juu. Wewe unajua afukuzwe amefanya nini? Kakaangu naomba tusaidie. Mimi sasa kwa kila mtu haya. Sasa kwanza kumsaidia mtu kama huyu bana. Si ni siku moja tu na nyumba kubwa ile tuishi mwanangu. Sawa. Twenzetu bana. Kijana. Kujana mgeni? Kama unaviona. Kwani vipi? Kuna shida? Kuna shida. Basi tulia hivyo. Kata umbu wako mchizia. Kujana. Sawa. Kwa hiyo Rosemary karibu. Hii hapa ndo nyumbani. Hapa natalala. Feel free. Wewe ndugu yangu wewe. Mbona unapenda kujisahau hivi ndugu yangu wewe? Nini tena? Huyu atalala wapi? Si hapa. Kwani umesema kwamba kuna magodoro mawili hapa? Si tupige aitwa jipiga chini na jida hapa juu. Kesho sasa najikata simu siku moja tu. Sasa? Ah, isto la fresh andale simu siku leo tu. Afu kesho ana sepa zake. Karibu. Asante. Waweza kulala sisi bado tuko hapa. Kwa movie basi mwanangu tu daidai. Jana mwanzo ulikuwa tumeachia episode ngapi? Ilikuwa episode 16. Ah sawa sasa hiyo. Miria. Keep me.
kupenda na uchipeke yangu unaona mtoto ulio umelala kumbe ninasinzia na mzungu. Choro wa watu jana sijamalizana nao. Kwa sababu ah, changamka twenzetu alafu jana uliniambia kwa mrembo atakana atoke asubuhi. Ah kweli. Sasa ndio fanya mambo mwamshe. Mwamshe kabisa. Mabadilike kabisa basi mako ujue ishu tutoka hapa. Oh Rose. Usme. Oh Rose. Unaona laba kweli. Amki. Rose. Vipi? Rose. Amki. Bwana we. Oh. Rose. Mimi ama tutazimiaje kwa usingizi? Alafu mimi nikwambia mdogo uelewe wewe. Sijata nikwambia lakini mambo haya. Kweli kisa tutafanyaje mwanangu? Na wewe si mida ya kulaumiana sasa hivi na wewe. Sijata nikwambia lakini mambo haya. Unaona? Hapo ndo mambo alikuwa ajitakia. Ukipata kitu wakota tayari waeka, ukipata kitu wakota waeka. Na jana nilikwambia sasa mwanangu si mida ya kulaumiana sasa hivi tutafanyaje sasa? Ndiye mwanangu. Kwa sababu gani? Tunlala wote hapa. Sasa niambie tufanyeje sasa? Maana mimi ndo hiyo, tutataka na kazini, mambo ni haya. Na ningejua singemchukua kabisa. Ah. Ngoja nimpigie yule mshikaji aangalie kama atakuja msaidia maana. Mshikaji gani? Sio mshikaji wetu mmoja huyu. Yeye ajihusisha na mambo at least angalia ajue kama lazimia ama vipi. Maana mimi sielewi. Ah, we Rose. Mwanangu anaenda. Mambo mengine ungeomba usifanye, dunia. Oi. Niambie bro. Ah, mwanangu kuna mseo kidogo yani hapo umetokea yani. Na hapa humu wewe ungefanya mpango ndugu yangu ukaja kidogo ukaangalie utakujadilia huko mambo mengine. Eh, jibebe kawaida vile unavyojua. Na freshi. Ufanye hivi. Change hiyo mjezi hapo. Sawa. Abu jamaa atakuja. Basi mbadilike. Thank you.
vijana. Wewe achana na sisi hata shughuli zako. Habari ya asubuhi vijana? Nzuri, nzuri. Na jana niliona mliingia na binti hapa. Natoka asubuhi sijamuona. Unaeleweke, utuliza kama nani sasa? Nauliza manake nataka kujua.